Shida nini? Mguu ndio inaniuma kuanzia hapa mpaka chini pande huko. Kwa muda gani imekuwa inakuuma? Imeniuma kwa muda mrefu. Sababu nilienda hospitali, daktari akasema sina shida yote. Uh-huh. Nikapimwa akaniambia nikunywe painkiller. Kwanza nikadungwa mashindano ya uchungu. Uh-huh. Wakati wananidunga nilikuwa siamke kama wiki tatu. Wiki tatu amke? Eh, nikadungwa hiyo shindano ya uchungu ndio uchungu inazidi. Uh-huh. Sasa inakuwa hivyo, inauma ikirudi na inapoa. Sasa kama kwanza nikaenda kanisani inakuwa inauma sana. Uh-huh. Kwanza nikiimba inaumaga sana na hivi naimba sana. Uh-huh. Eh. Na sasa inasikiaje? Inaniuma. Inakuuma. Umesema ati ukiimba inakuuma sana. Okay, wacha tuone. Hebu tuimbe. Tuone. Cheze ya Yesu. Rukia Yesu, rukia. Sababu yumwema, tukia Yesu, rukia. Sababu yumwema, rukia Yesu, rukia. Sababu yumwema, rukia Yesu, rukia. Sababu yumwema, cheze ya Yesu, cheze ya. Yes. Eburuka. Eburuka. Tena. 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 Rukia, yes, rukia. Sababu yumwema. Kuchezea Mungu sana. Lakini kila wakati ukichezea unakuwa na uchungu sana eh. Inua mikono. Ingiza hiyo mguu kwa ipi yako. Tangu siku ya leo pia uchungu aita ruti. Yes. Katika jina la Yesu Kristo. Jesus. Yes. Rukia Yesu.